mind that talk. Asante sana mheshimiwa Gachagua. Daktari askofu wetu James Dirango ambaye ndiye kinara wa kanisa la Pefa katika sehemu hii ya Mlima Kenya. Naibu wa rais, karibu sana. Unajua sikupata nafasi kukaribisha jana. Na mimi nimeapa nitakaribisha kila kiongozi hapa aje aongee. Na wewe hatuna haja kukuambia mambo mengi kwa sababu wewe tumekuzoea, umekuja hapa sana. Ningetaka nimtambue MCA wa area hii. Tafadhali simama, salimiana namna hii ndugu yangu. Huyu ndiye mea wa sehemu hii, anaitwa Mheshimiwa Kanyari. Na ninashukuru kumuona, naona Dan ako hapa, anatafuta kura, naona hata ulikubali kuja upande yangu, simama hii mwanaume anaitwa Wamatinga. huyo, na naona pia mea, ako pale, na Wabande, simama, na hiyo mandu mengine, na hebu simama kama wewe unatafuta kura tu fanye namna hii, mimi sitaki fujo. Very good, haya, kaka, asante, maridadi. Thank you very much. Niseme siku ya leo tumekuja, askofu, ndiyo tuweze kushirikiana na wewe, na pia tumkaribishe mgeni. Na leo mtaniruhusu tu niseme tumekubali hii historia. Kwa sababu, ukiona historia, iko historia tunakataa. Na niliwaambia hiyo historia hatutaki. Ya mtu anakuja mwanaume mzima, anazunguka hapa siku mbili, anatupatia hadithi, alafu anaenda. Sasa ukiangalia deputy president, mimi nilikuwako karatina na tulikuwa na askofu. Esther akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya. And I remember the whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa nakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, si tuko kwa kanisa. Sasa ikafika mahali sasa, wakati huo bado alikuwa ananikumbusha 2018, 2019, analiza unakumbuka ile msichana yetu, bado tutakuja. Sasa si hii ndio historia tunataka? 3 years later amekuja kufulfill. That is the history we want. Hii ingine ya mtu kuja, hata wengi hapa sijui wangapi waliona Odinga, Oginga, Odinga kwa macho? Iko ni Dan peke yake alimuona kwa macho, sisi wengine hatumjui. Alafu unakuja unatuambia with that is what we are saying, it will not help. And clearly it has narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda, fuata hii mwanaume. I think that is all we want to say. Na zinaonekana, it is clear. Because even baada ya mimi kuongea na yeye na kumwambia Nyeri tunaenda hivi, alikaa siku mbili na ilikuwa tu ni anaenda kidogo anarudia historia. Sasa so we, na ni vizuri, niliona hata rais alisema juzi ati watu wengine wazee wanaweza kimbia zaidi, huyo wasijaribu ataanguka. Because I saw it myself, na tulikaa na yeye siku hiyo mbili nikaona. You know it is true, I must say. Sasa askofu, niko na shida mimi na ninataka mniombe. Unajua katika Mount Kenya tulikuwa magavana 10. Wale wako Jubilee. Kiraitu ako na basi sasa. Na nasikia amevuta Mudhomi na wanaelekea na Wambora huko. Iko wengine 4 wale nilikuwa nimebaki na hawa. Jana usiku nimesikia wameshikana pia ni wamehama. Sasa Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio governor ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombe sana. Kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesarambaratika, lakini ni vizuri hata niambie wale wanaendeleza. Hata kama bado ni mimi nimebaki, mimi sitaolewa ODM. Unajua ni vizuri tu niseme. Afadhali nitakaa bila bwana, lakini sitaelekea wapi. Na ni vizuri. Sasa hiyo ingine bishop,
uendelee. Naona pahali mzuri watu wanavalia kofia ni Karen. Si. Tutaangalia hiyo maneno. Otherwise, niseme we really receive you the deputy president. Na tukuambia ukweli ule ulioko ni kwamba kwa Kikuyu we say dogo nema kinya, meaning a relationship is built by constant visiting one another. Na sisi tukisema ukweli, you have been here more times than any other leader we know. A matter of fact, tumekuwa na wewe Madhira, tumekuwa na